The biggest final in club football. Apo wanajionea mwenzangu Hazard pale, Benzema, Bale, Cruz, Modric, Casemiro, Mendy, Militano, Milacho ama ni nanza. Aya, mechi inaanza pale katikati. Modric chukua kule Cavahal. Aya, nashukua kule Toni Kroos. Anamtafuta kule Bale. Hazard yule, samahani, anatumbukiza katikati. Aya, Toni Kroos anapiga kitu kule. Namna gani goalkeeper anapangua? Namna gani huku? Anachukua kule Casemiro anakataa. Fernandinho. Aya, pigwa ndefu kule inakuwa ni ya kurushwa kuelekezwa upande wa Mancity. Chukua kule Mendy Ferran. Namtafuta Hazard. Basi ni game ngumu pale ambapo unachiki. Mendy anatafutwa kule. Anatiririka kwenye kushoto kule, anapiga kitu ndefu. Ah, kinakaa nje. Hey, aya. Twende kanzi mwenzangu, tupe. Napigisha chuma. Ah, namna gani pale? Inaonekana basi leo itakuwa hatari pia. Aya, anaingia kule Cruz. Namshikika pale. Toni Kroos. Toni Kroos. Ah. Toni Kroos pale anapiga kitu. Namna gani pale? Tunaona pale ambapo Yesus amepigisha chuma na ikakuja ikawa kiboko imegeuka kwao. Basi nyoto si mchawi. Nyoto si mganga. Pale wako 4-4. Lakini Man City ndo watakao tawala. Gani? Aya, wana City wanatamba. Casemiro anatiririka. Gabriel Jesus, goal! Niliwaambiaje pale? Niliwaambia kwamba Man City pale lazima watapata bao. Nikwambiaje? Wanajipanga pale, pasi safi kutoka kijana wetu Kevin De Bruyne. Ah, namna gani? Aggregate ikiwa ni 5-4. Unajipiga pale composure. Wakidua pale. Cruz pale anajiangalia pale pale. Madrid. Namna gani pale? Anaitwa Luka Modric pale. Piga ki. Anaitwa wana Madrid. Ambaye ni wachungu sana wana Madrid. Wakikupata. Yesus tena pale. Go. Tuluambiaje pale? Tuluambiaje? Kijana, the African boy. Stalin pale anafunga. Ah, namna gani? Ah, nyoto si mchawi. Nyoto si mganga. Ah, namna gani? Pale wanajizatiti pale. Kuambia, go. Kijana wetu, Mwafrika. Kasa hawa, mabeki basi, lazima wajikakamue. Ili washinde ligi ya leo. Wapi pale Benzema? Benzema! Kijana yule Benzema lazima angesikika. Namna gani? Ah, namna gani? Ah, umeni ndio natu. Pale kijana boke. Go! Stalin pale! Ah, namna gani? Basi leo unaonekana pia itakuwa pale. Ah,
mechi ya kuuana pale. De Bruyne akiwa amempasi pale assist. Ah, namna gani? Man City basi pale washikiki wakiwa na wanachukua kikombe lile. Ah. Pale the African boy anafunga pale. Namna gani? Voke pale anahatarisha pale. Namna gani? Namna gani? Namna gani? Pale wanashindwa. Basi naisha na Man City pale wanachukua.